wale plumbers, wale electricians, wale masons, wale ambao ni carpenters, wale wengine wote, pamoja na kila mtu ambaye anahitaji ajira, muanze kujipanga. Kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba tunazalisha ajira kwa mambo ya digitali, tunazalisha ajira kwa agro processing na value addition, tunazalisha ajira kwa mambo ya housing, ndio hawa vijana wapate mahali ya kujishikilia, wajiendeleze na wapeleke taifa letu la Kenya mbele. Tumekubaliana jameni? Vile vile tumekubaliana mambo ya maji. Tunajua ya kwamba bado tuko na matatizo ya maji, watu wengi hawana maji nyumbani. Tumesema ya kwamba tunawajengea dam hapa inaitwa Bunyunyu. Na dam ingine tunajenga pale Magwagwa ambayo itasaidia sehemu ingine ingine ya Nyamira. Tumeketi chini na viongozi wenu, tumekubaliana. Tunaelewana? Vile vile tumekubaliana ya kwamba tutajenga airport ya watu wa Kisii na Nyamira. Ile tunataka kukubaliana na viongozi, tumeongea jana, tumekubaliana ya kwamba viongozi wataamua na Kenya Airports Authority watakuja hapa kutuambia ni sehemu gani ambayo ni nzuri tujenge airport yenu ya hapa, ndio tuhakikishe ya kwamba mnaweza kusafiri kwa urahisi, na vile vile ile ardhi tuko nayo tunaweza kutumia kwa mambo ya viwanda na mambo ya kupeleka agro processing na value addition mbele, tuzalishe ajira, na pia ile mazao yenu yote tuweze kuongeza dhamana in the agro processing and value addition and manufacturing that we are going to build. Mimi nimekubaliana na governor wenu huyu ya kwamba county itaweka milioni 100, mimi nitaweka milioni 100, tuanze industrial park ya watu wa Kisii kama hatua ya kwanza, ndio tuweze kupeleka mazao yetu pale, tuongeze dhamana, tufanye aggregation, tutafute soko, ndio kila mkulima awe na soko ambayo ni sawa sawa kwa ile mazao mko naye, kama ni ndizi, kama ni mazao zile zingine zote, ndio tupange vile soko itapatikana ili mazao yenu isiendelee kuharibika kule shambani. Tumekubaliana jameni? Sio ndio mpango tulikubaliana na nyinyi? Sasa mimi nataka niwaulize. Niko na maswali kidogo. Mutanisaidia kujibu? Niko na maswali kidogo. Sasa niwaulize. Si hii kazi tutapanga? Si nyinyi ndio mmeniajiri? Kwani mtu ya kitendawili ndio ameniajiri? Si nyinyi ndio mlipiga kura? Nauliza nyinyi. Si tulimaliza tarehe 9 mwezi wa 8? Si tulichagua MCA? Tukachagua wabunge? Na women rep? Na senator? Na governor? Na rais mlichagua? Sasa kitendawili anatuuliza nini? Tunaelewana? Si mulipiga kura mambo ikaisha? So mimi nataka niwaulize jameni, na niulize mtu ya kitendawili awache kusumbua raia. Kama ako na shida na whistleblower sijui na saba, atafute mahali whistleblower ako na saba. Kazi tumemaliza, tupeleke Kenya yetu mbele. Nyinyi mnataka, si tulikubaliana tukimaliza uchaguzi mambo ya viongozi imeisha? Tunaanza kupanga mambo ya wananchi, hii ya barabara na maji na stima na kusomesha watoto. Sasa kitendawili anatuuliza kitu gani? Mimi nataka niwaambie ndugu zangu, tafadhali, sijui kama tunaelewana. Nyinyi mnataka tupange maendeleo ama tupange maandamano? Ati kitendawili anatuambia ati tupange maandamano. Na mimi nataka nimwambie kutoka hapa Kisii, tunaelewana, huyo jamaa anipatie nafasi nipange mambo ya Kenya, nipange maendeleo ya Kenya, nipange hii barabara ijengwe, nipange hawa watoto wetu wapate elimu, nipangie ajira hawa vijana, nipange mambo ya housing, nipange vile wakulima watazalisha chakula, tuondoe njaa, awachane na kusumbua mimi na mambo ya maandamano. Ama mnasemaje? Na mimi nataka niwaulize nyinyi, mwenye kushindana na mtu ya kitendawili si ni mimi? Sasa ameenda badala ya kuniface mimi. Nataka nimwambie bwana kitendawili, wacha kusumbua raia. Wewe kama uko na shida, wewe menyana na mimi. Mimi ndio nilikushinda. Wewe unaenda kusumbua mama mboga.
Watu wa makanga hawakufanya kazi Jumatatu. Watu wa kuuza mboga hawakufanya kazi Jumatatu.